Now, all right, as you all know, mimi ndo Mr. Kimbikimbi original Niko Dubai. Thank you, Baba Raila Molo Dinga. Kisumu City inakaa kama hapa sasa hivi. Homa Bay inakaa kama hapa sasa hivi. Siaya inakaa kama sasa hivi. Alafu, watu wangu wa Jakaranda, sijawasahau. Kiwanja ndio ile. Kiwanja ndio ile. Polisi wakikuja, tunaruka ndani ya maji. Tunazama. Saa hii, ndio tuko sawa kabisa Dubai, inawaka moto. Nimekuja kufanya advert ya Amara. Hii property management. Imara. Tuko Dubai na tunashukuru Mungu. Mungu abariki Baba, Mungu abariki Sofire. Safari ya kwenda mbinguni imekuwa ndefu, lakini sasa tunaongeza watu. Ilikuwa ni Raila Molo Dinga. Number 2 alikuwa Sofire. Number 3 alikuwa Kimbikimbi. Number 4 Aunt Brenda tunawaacha nyuma. Alafu sababu katra ikifika mbinguni atakuwa kichukua video. Ye pia yako ndani ya mix. Alafu tukiwa huko mbinguni tunahitaji YouTuber. Mkumbuke hapo. Hapo sasa ndio Weeklyf TV anaingia. Unaona? Na kwa safari yetu ya Dubai yote, mkitaka hiyo story venye hiko, venye imekuwa captured, Weeklyf TV, utaipata yote. Leo tunaenda kukutana na mfalme wa Dubai, tukitoka hapo, tunaenda kia kure. Na hii nyuma yangu inaitwa Burj Khalifa. The tallest building in the world. Ilikuwa inajengwa kama baba yangu Raila alikuwa contractor. Akachora. Wakati alimaliza kuchora, ndiye alikuwa anataka kutengeneza Kenya, watu wakasema ngweku. Tunaama. Yo man.